When people say you are useless, wakati watu wanasema wewe ni bure, God says you are useful. Mungu anasema wewe ni wa maana. When they say you are weak, wakati wanasema wewe ni mdhaifu, He says you are strong. Mungu anasema uko na nguvu. Because your strength, kwa sababu nguvu zako, is not because of what you are, si kwa sababu ya vile ulivyo, but because of what God, you know, sees, when God sees you. Lakini kwa sababu ya kile ambacho Mungu anaona wakati anakutazama. In His sight you are so important. Mbele ya macho yako wewe ni wa muhimu sana. In His sight you are valuable. Mbele ya macho yako wewe ni wa thamani. In His sight you are precious. Na wewe sema wewe ni mtu wa thamani kubwa.